Tina mama. Unajua si majirani. Tuna historia nzuri. Yaani kuanzia upande wenu, mama yako na baba yako. Nimekuwa shuhuda mzuri sana kwamba mahusiano yetu yako bam bam, yako strong. Strong nation. Sasa Tina, nataka nikwambie kitu. Unajua tangu wewe unazaliwa, ulikuwa kadogo. Hapa kalikuwa kana kitu. Sasa umekuwa ukiendelea kukua na kuchangamka changamka. Na sasa hivi mpaka unakuwa unatembea na saa kifuani. Kiangalia hicho kifua, kwa kweli mimi nakoma mtu mzima, lakini nyama zinatikisika kwa ndani. Usifanye hivyo bwana. Nataka nikuulize swali tu jepesi. Kuna mtu anakupoteza utuma? Acha bwana mzee. Hakuna. Mimi mzee wako niko tayari. Ndio nakupatia utuma sote. Yaani kama mtafutari, shida yoyote labda nataka pedi, najua wenye wanawake mnatabia kuweka huku. Naona hiyo kulisema. Ila ndio walisia. Nitakuwa nakupatia hizo. Hizo mambo zote. Kamata hii kani. Fanya mambo yako shuleni, kula mihogo, kula wali. Kwa siku nyingine unawacha wenzio, unawacha enga. Unakula mihogo, unakula chips. Unarudi. Alafu, sikiliza. Jioni, kuja pale dukani kwangu. Kwa tuzati zuri zuri. Na kuandalia. Kuja dukani kwangu. Kuna kitu tuongeze zuri. Tulia! Tulia! Nitakuvunja kichwa! Bam! Simama hapa. Unamkimbia nani? Sogea hapa! Hivi pale nimekuona umesimama na mwanaume. Unajifanya mjanja, si ndio? Unajua kucheza na sisi. Hapana mwalimu, yule jirani yangu tu alikuwa anasalimia. Usijifanye una akili, nitakuvunja hilo kobwe. Kuba babeki zako. Usitufanye hatuna akili. Tumepewa mafunzo kwa ajili ya chimbulu kama nyie. Yule ni jirani yangu tu mwalimu yule. Jirani yangu, nitakuvunja meno ya mbele wewe. Mpumbavu mmoja. Nani yako? Nimemwona pale nakupa hela kabisa. Umesimama pale anakushikashika, umelegea, unajiregeza. Yule nani? Pana mwalimu. Nina kazi na wewe. Nisipofikisha barua kwa wazazi wako kwamba unatoka toka na wanaume ovyo, umekuwa malaya. Sio mwalimu Baisa mimi. Kwenda darasani. Fanya daily routine zote za siku. After class, I mean jioni. Kuja ofisini. You understand me? Ndio mwalimu. Takuta. Get out of here. 3 hours later. Welcome. Umekuja, si ndio? Ujui aina ya adhabu ambayo unaenda kukupa. Umeelewa? Choka.
hiyo tabia ya kishenzi naenda kuipua. Nawaambia wazazi wako. Hapana mwalimu, usiwaambie, niko tayari kwa chochote. Ukitaka nisiseme kitu chochote, naweza kutunza siri. Kuna kitu inabidi nifanyie. Niko tayari kwa chochote. Mtu kama mimi nikisikia neno chochote nawaza nini? Tina. Tulia. Yes, boy. Wewe umesema upo tayari kwa chochote. Ukiita ujinga takufukuza mpaka shule. Tina, usikope basi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza Tina. Cha kwanza kabisa, sijategemea kama mtoto wa form 3 utaweza kuwa na bikira. Tina, sikiliza. Hii hapa, natakuwa tunze siri. Shika, shika. Shika. Hii hapa hii. Utanua sabuni kafue nguo zako na chupi. Shika, shika. Ya fai, kama utakuwa na shida yoyote, labda daftari, peni, utakuwa naendelea kuniambia siku zingine. Okay, na siku nyingine, ukipata shida yoyote, au zalura, au mwalimu kakupaka na sabu, njoo niambie. Zaani ya bikila sumuchezo kwenye kazi na hindi. Kazi ni kama hii kupata bikila sula isi. Sasa, ukifika nyumbani, jambo la kwanza, kimbilia kwenda kuivua uchupi kwa usianike nje chumbani. Ikaweze. Marahaba binti yangu, habari za shule? Salamu. Vipi, shule kwema? Kwema. Mambo mazuri? Ndio baba. Aha. Mwanangu, ngoja kwanza. Sasa binti yangu? Ndio baba. Tumekaa hapa mimi na mama yako. Unajua toka asubuhi nimeamka sina hela. Ile 1000 niliamka nayo ngakupa ndio hili hili. Sasa tumeshinda hapa. Yaani hatujapia chochote, riski yoyote hatujapia. Kwa hiyo nimekaa na mama yako tukatafakari kwa sababu madeni. Subiri basi. Kwani unataka unawai wapi?
Hebu hebu subiri. Una haraka gani? Sina haraka yoyote. Sasa kama kuna mahali unaenda unakimbilia wapi? Si uko unakuja nyumbani? Ndio. Si utaingia? Ndio. Sasa haraka za nini? Ka subiri nisikilize babako anazungumza nini, then uende ufuate kile ambacho nimekuagiza. Sawa? Sawa. Ni hivi. Kutokana tuna madeni. Kule kwa mgosi tuna madeni, kwa mwao tuna madeni. Kwa hiyo nimeshindwa, hata mama yako ameshindwa kwenda. Kwa hiyo tumesema tukusubiri wewe. Ndio. Ili uende ukafanye mchakato. Mboga mama yako alishachakarika akapata akatengeneza matembele hapo. Sasa tunataka ukalete unga. Ndio. Tukupe unga nusu pale. Kesho mambo yakiwa mazuri talipa. Sawa. Sawa. Umeelewa? Ndio. Haya, hebu fanya hivi. Sawa. Sawa. Haraka sana. Weka begi tu na kutoka. Mzee Bosheri. Baba ameomba nikopeshe unga nusu. Akirudi jioni kwenye mizunguko yake atakupitishia hela yako. Baba ni mjinga. Sikiliza. Baba yako akikutuma chochote au mama yako, wewe ndio uchukue. Ikitokea wamekupeleza kuja kulipa, unasunda huko. Unaenda kujitumia kwenye mambo yako, sawa? Sawa. Mimi nitakuwa nakupa bure kila kitu. Sasa najua mimi ndio city love my pupa. Sawa. Unga nusu ya. Tina. Asante. Ikitokea kuna mahitaji yote unahitaji, usisite kuja kuniambia. Si najua mimi ndo mambo yako. Asante, huja kuambia. Haya. Una shida gani wewe mtoto? Sina shida yoyote. Una kichaa? Hapana. Sina shida yoyote. Una shida gani wewe? Sina shida yoyote. Sasa kwa nini unamwaga unga alafu unakuja kukimbilia begi? Kwa nini kifungua ile begi kuna shida gani? Sina shida yoyote. Sipaswi kukagua madaftari yako? Unapaswa. Sipaswi kufuatilia maendeleo yako ya shule? Unapaswa kufuatilia. Mimi ni mzazi sio mzazi? Mzazi. Sasa kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini hutaki nifungue begi? Kwa nini? Hamna tu baba. Wewe, unanitafuta eh? Hapana. Kwa nini unachanganyikiwa? Hapana. Au una malaria? Hapana. Sasa kwa nini unafanya
vituko namna hii? Yaani haiingia kilini sasa hivi nimetoka kukuambia kakope unga kwa mgosi ili tupate kupona. Wewe unakuja unaumwaga ule unga eti kwa sababu unafungua begi. Hauniamini mimi? Sasa kwa nini unafanya hivi? Hapana. Wewe mzima kweli wewe? Dawa yako najua. Haya. Peleka begi ukote unga haraka. Nataka unieleze ukweli. Hilo begi lina nini? Halina chochote baba. Haiwezekani. Usinidanganye. Mimi ni mtu mzima. Hilo begi lina nini ndani? Au unataka kweli baba halina chochote? Kwa hiyo unanihakikishia halina chochote? Halina chochote. Nilikague. Nilikague. Kweli baba halina chochote. Si halina chochote. Mwanamume kwa nini uko hivyo lakini? Kwa hiyo na maana mimi siruhusi kumkagua binti yako. Huwezi kumkagua binti yako sababu huyo ni binti yako, ni mtoto wa kike, huyo sio mwanamume. Ah? Yamekuwa hayo tena? Ndio. Kwa hiyo ndo unafundisha mtoto wako hivyo, si ndio? Simfundishi, ilo baki nakwambia wewe mume wangu. Au sababu sio mtoto wako mume wangu? Hivi unamfundisha nini binti yako? Kwa hiyo maana mimi sio binti yangu, sio? Binti yako lakini sio wa kumzaa. Siruhusi kuangalia maendeleo yake ya shule. Maendeleo yake ya shule atakupa yeye mwenyewe, sio wewe uchukue begi. Wewe unamfundisha nini mtoto? Simfundishi kitu chochote mume wangu, wewe una force, haitakiwi uforce. Alafu wewe niangalie sana. Nakwambia jiangalie wewe. Hebu pesa. Yaani mama bora hata umemwambia maana muda wote alitaka kunikagua. Ndio mwanangu, huyu baba yako ana tabia mbaya. Na kwa nini akukague wewe ni mtoto wa kike? Eh? Au sababu sio mtoto wake? Ingekuwa kwake ingekuwaje? Angekukagua? Yaani mama bora hata umemwambia. Ndio hivyo mwanangu, kaa naye mbali baba yako. Huyo sio mtu mzuri kwako. Mwanangu. Abe mama. Saa hizi ndo unaenda shule? Eh? Hapana mama, ni leo tu nimechelewa, nisamehe sitarudia tena. Sasa mama, tunakutegemea wewe mwanangu. Yaani mwanangu, ingekuwa hizo enzi za Nyerere, wenzetu tulikuwa tunaamka saa 11 situishatoka. Na tulikuwa hatuna viatu, tunavaa viatu vya Kimasai vile malaio yanaitwa yale ya Masai. Sisi tunaenda shule. Tunawahi.
Afadhali hata nyie watoto wetu sketi zenu nzuri za kwetu unaenda umeshona na kiroba, shati vifungo vimekaa kushoto kulia. Wenetu sisi nyie mna bahati sana kwa kweli wanangu. Nyie watoto wa Mama Samia mna bahati sana. Mshukuruni sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mwanangu nachokuomba na kukusi. Soma ili uje utuokoe baadaye mwanangu. Wazazi wako hatujasoma sisi. Naomba usome. Akili yako ielekeze kwenye masomo. Sitaki mambo ya kipumbavu yaje baadaye yajitokeze kwako. Utaniua mapema mwanangu. Sawa mama, nimekuelewa. Haya, wahi shule mwanangu. Kama kuchelewesha mwanangu. Sawa mama, baadaye. Mwanangu amekuwa sahihi. Inabidi nimwambie kila kitu. Nisiache kumwambia. Nikimwachia ataharibika. Bora nimwambie. Lakini haya. Mtoto wa Kongo mtalibele. Ukitaka mapenzi unapata. Mtoto wa Kongo mtalibele. Ukitaka mapenzi unapata. Mtoto wa Kongo mtalibele. Ukitaka mahaba utokosa. Next week mnamtiani. This is the answer. Majibu yote hapo. Sawa. Umeelewa kipenzi? Sawa. Nikitamka kipenzi kuna muda naogopa. Nitakuwa nikute mwana kufunzi wangu ila sasa tukae kwenye mambo yetu ndio nikute kipenzi. Kuna majibu ya geography. Then ya biology. Njoo jioni nyumbani nikupe. Sawa mwalimu. Hakikisha asijue mtu yote. Sina mwanafunzi ambaye namdumu naye hapa shuleni kuna dadeki. Sina demu mwingine zaidi yako. Kwa hiyo akifalu mtu zaidi yako tunaita ni huwa ntajumishia. Sawa mwalimu, nimekuelewa. Usafi majibu watu wengine saa. Sawa. Leo tena basi sitakuja. Niambie. Hamna, mimi nasema tu asante mwalimu. Sini patakis. Aha, mwalimu. Hapana mwalimu. Aya mwalimu, naenda. Habari yako? Salama, habari yangu ni nzuri kabisa. Shikamoo mzee. Salama, habari yangu ni njema kabisa. Naomba tuongee kama mtu be, yani mtu mbili ndani ya track moja. Yani ni kwamba
kuona pale na yule mwanafunzi, nikasaka nikasema kabisa mashala, mwalimu na mwanafunzi mpendeziana. Yeah, huu sio muda wenyewe kabisa, nitakiwa mwe darasani, labda mnazungumza mambo ya msingi. Bila shaka hapa mzungumzi mambo ya msingi, mnazungumza mambo ya Kenchi. Mtoto wa Kongo mtalibe, ukitaka mapenzi unapata. Mtoto wa Kongo mtalibe, ukitaka mahaba utakosa. Mtoto wa Kongo mtalibe, ukitaka mapenzi unapata. Mtoto wa Kongo mtalibe, ukitaka mahaba utakosa. Shepu ya kula yo fe, msambana fe, kira kitu kwa kofe. Bikira fe, shepu ya kula yo fe, msambana fe, kira kitu kwa kofe. Sikiliza mzee, maneno ni mengi sana. Punguza kubwaja. Nataka niwai na vipindi. Ah, usinihamishe. Nipo karibu na mazingira ya shule, natakiwa nitoe maoni kabisa ili muweze kuelewa. Napouliza kwamba pale mlikuwa mna discuss nini, nataka kuelewa kuhusu hatima ya hawa wanafunzi wetu. Hizi ni rasilimali watu. Wanafunzi ni mali ya kesho, kwa hiyo lazima tuwalinde kama wazazi ili kujua watoto wetu wanaelekea wapi, wanafika wapi, future yao ni ipi, na wanafundishwa na nani na wanaelekezwa na nani mambo mazuri. Samani mzee, kama kuna jambo niruhusu niende kuliko naanza kuongea maneno mengi ambayo siyaelewi. Hebu eleza chap chap tu, na kama kuna kesi serious ndio niweze kuconsider. Sikiliza, yule mwanafunzi ni jirani yangu kabisa, namjua vizuri kabisa, ni mtu wa karibu na mimi. Aha, wewe ndio ndiye kuna jana na yule binti ndio kwa naye pale. Wewe wacha kuleta mambo ya kichenzi wewe. Nani nilisimama naye wapi? Nikukimbia ili weje. Sasa kama sio wewe, what do you boza, what for? Unanitukana, unaongea maneno ya ajabu ambayo nadhani mimi siwezi kuelewa. Don't you ever question me again. Stop nonsense. Naelekea madarasani. Mwananchi baki ulayani. Kama kuna kesi serious kwa ajili yako au kwa ajili ya wananchi, utakuja kutoa maoni shule. Such nonsense question. Shit, tupa. Taka kufyonza na po fyonza, unafisia na po divia. Choma kwa kuwa kwa afisa elimu. Ya nesa kena nimeshopo katu, lakini analeko. Habari za shule? Nzuri baba. Wema shule yake? Kwema. Ehe, binti yangu samahani. Kuna sikia. Binti yangu tena sikiliza nikwambie. Ndio baba. Unajua mimi na wewe hatutaki tugombane. Ila siku tofauti tofauti za mimi na wewe. Mimi natakuwa tuelewane. Unajua wewe ni mrembo sana. Alafu vitu vyote vizuri ambavyo unatakiwa kuwa navyo wewe, natakuwa nikufanyie mimi. Si unanielewa? Sio, unanielewa? Yaani mambo mazuri mazuri nitakuwa nikufanyie. Mtoto uzidi kupendeza, nitakuwa nikupepesa za kutosha, nitakuwa nikumlee viwalo za kutosha. Hata sketi yenyewe ya shule unaona hii imeshachoka. Nataka kubadilishie. Yaani unaye ukienda shuleni, yaani unakuwa kama mtoto wa mfalme. Eh? Sasa baba, ongea haraka, mimi nasikia njaa. Yaani unataka unisikize na usimwambie mtu yote. Na hala siri mtu yote asijue. Mimi nitakufanyia kila kitu unachotaka wewe.
Wewe tena na habari ya mama yako simsikize mama yako kausha. Sawa. Tumbe nielewa. Vipi hapo? Wewe mwanamume una tabia sana wewe. Una tabia mbaya sana mume wangu. Wewe mtoto wa kike kumsimamisha huku kwenye migomba uchochoroni. Maana yake nini? Sasa wewe mimi nikiongea na binti yangu ni shida iko wapi? Sio shida. Umeshindwa kuongea naye ndani hujaongea naye uchochoroni mume wangu. Na wewe na babako mnafanya nini huku? Mimi aliniita tu sio. Haya, ndani. Mume wangu. Umtoto unafanya naye uchochoroni nini? Ule au sababu sio mwanao namwita uchochoroni. Wewe mwanamume ni malaya sana wewe. Una maana mimi sikulizishi au? Hebu niangalie basi nilivyo. Unataka nini kwa mtoto wako? Au sababu sio mtoto wako? Eh, mwanamume hebu punguza basi. Sasa mke wangu, tena maana mimi hata binti yangu nisiongee naye. Mimi kuna mambo tu nilikuwa namwambia tu. Tena mambo mazuri tu. Wala sio kwa ubaya. Au una maana uniamini mimi? Sikuamini mume wangu. Kwa nini uniamini? Sitaka nikuamini maisha. Wewe tena. Mimi nilikuwa na kuna mambo tu nilikuwa namwambia tu. Basi sio kwa ubaya. Sio kweli mume wangu. Wewe mwanamume wangu una macho ya juu juu. Yule ni mwanao pia unaweza ukamtafuna wewe. Na mimi sitaki kuwa karibu na mwanangu. Unajua yule binti yako ni binti yangu mimi. Sio binti yako mwenyewe. Ni binti yangu mimi pia. Kwa sababu Waswahili wanasema ukipenda boga penda na ua lake. Ina maana mimi kumpenda yule mtoto kama mwanangu, kwa hiyo ndo nageuzia kwamba mimi nataka kumbadilikia. Si ndio hivyo? Sitaki. Nishakwambia sitaki kabisa na mwanangu. Kuanzia leo mambo ya kumuita mwanangu chochoroni uache, sitaki tabia hiyo na kwa heri. Ana mwanamke usiye na nani. Yaani naye anapenda kunitangulia. Sijamaliza mambo yangu, kete yangu anarusha sijamaliza. Alafu ana machale. Ila poa, no sweat. Nampambania tu, yule mimi lazima nikuke naye. Ka, ndeka toto le. Mwaka mzigo kama hivi. Hii, makosha. Mwana mtoto umeweza wewe. Kaa! Chuu! Msikiliza sasa. Hii chupi, nilikuwa kurudi nyumbani. Naenda kwenye floor kwanza, unaisafisha. Ukishaisafisha, wewe nika chanja kidogo. Usianike kwenye kamba. Anika hata kwenye mtako, au chini ya mtu wako unaolala. Si unalala peke yako. Sawa mama. Wewe uniweza. Unajua kunipatia bikira kwenye karine hii ni sawa sana. Mheshimiwa Samia kuniteua kwenye kitengo nyeti kabisa cha serikali. Yaani ni nadra sana mwanaume wa umri wangu kunja bikira. Namweleza binti. Kama taipu kuteni, itakusaidia kwenye mambo machache machache kishuleni. Yaani, kwa zawadi ya bikira ndio mbona unipe 10,000 tu? Sasa sikiliza. Najua hiyo 0004 hizo inawezekana ni mtoto tu. Ila nitajitahidi, nenda baada ya rudi. Nitajitahidi niongeze hizo 0004, nitaongeza 0005. Simenielewa makubwa. Yaani kama mjii vizuri, nitakuja dukani kwangu uchukue 90. Usema takwa da. Bukan takwa. Sawa. Sasa kama tumeingia hapo nyumbani sija kutafuta. Mwanangu, kabla sijaanza kukupa chanua, nisikilize kwanza ninachokwambia. Nakusikiliza mwanangu. Mwanangu, kuwa makini sana na mwanamume wako. Kuwa makini sana na wanaume wa sasa hivi. Wanaume wa sasa hivi ni wadanganyifu sana. Mwanangu, na fanya haraka haraka kunisuka ili niwahi nikampikie babu yako. Mwanangu.
Araba mwanangu, habari ya shule? Mama, baba shule. Mwanangu, mbona umechelewa? Saa hizi kweli saa 12 unarudi shule? Ah, mama naye. Kama hujasoma shule mama, si shule tumepewa makazi, tumeambiwa tuchimbe visiki. Tumepewa kazi ya kufeka. Tumeambiwa mpaka tumalize ndio tuende nyumbani. Yaani hapa niliko nimechoka mpaka nguo zangu yani hapa zimechafuka tayari. Ah, mwanangu ingia ndani badilisha nguo haraka haraka uje nikutume. Sawa. Chikilembo umefungeni, mbona shindwa kufungua? Jitahidi mwanangu na wewe fungua kilemba. Au unashindwa kunifungua mimi? Mwanamume wako utashindwa. Dukani? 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 Mtoto, mweiruka yuko? Mweduka yuko wapi? Mweduka yuko wapi? Unjambo. Mweduka yuko wapi? Hivu na kile. Unajielewa? Unapita pita tu hapa. Hata salamu. Makubwa. He? Umaskini tu. Hivu nadhani kila mtu ni wa kukopa, eh? Chakula, Ubabu. Ajeshimu. Una adabu we mtoto. Tena ukome. Ukomae. Ya nakwambia nimesikia kwa una mchumba wako wewe. Ni kweli mama, lakini mchumba mwenye hata sele mwanao sio na gundu gani. Mwanangu, mchumba anatakiwa umbembeleze. Yaani umpetipeti, umweke vizuri. Kwanza anavyokuja pale nyumbani. Mkaribishe vizuri. Mpokee. Kwa bashishi zote. Mkaribishe kwenye kiti. Mvue socks, mvue viatu, mvue shati, mvue singrendi, mvue na suruali, mbakishe na bukta. Unakaa, unaongea naye kwa mapenzi mazuri. Mwambie mpenzi wangu, samahani mchumba wangu, kama nilikukosea, naomba unisamehe. Sawa mchumba, sawa mzee, sawa mchumba wangu, atakwambia ndio. Kwa hiyo nawe unamsikiliza mwenzio anavyokuambia. Sio unakurupuka tu. Wanaume wasikizi wanataka kubembelezwa. Wanataka kunyenyekewa. Wanataka kufanyiwa kila kitu. Kwa hiyo mbembeleza mchumba wako, asije baadaye akapata alikumbembe huko akaluka nalo. Mwanangu mpetipeti mumeo. Mumeo ni wa kubembeleza. Mumeo ni wa kila kitu kwako. Mwanamume wako mpelekee maji bafuni. Muogeshe. Eh? Chukua sabuni. Mpake, msugue mgongoni, msugue kila sehemu. Ukimaliza, chukua kanga yako, mfunge kiunoni. Kama waweza kumbeba, mbebe mumeo mwingize ndani dada. Kwa hiyo mwanangu, ya kwangu ndio hayo. Jitahidi, jitahidi usije ukaachika. Nakuomba, nakuomba. Unajua nini mama? Unajua nini mama? Unachokiongea ni kweli, yani uko sahihi. Sema shida. Sisi kwetu waga, wazazi waga wanatucheza. Umeelewa? Ndio. Sasa mimi nilikimbia, nilivyoomba tu kucheza nimekimbia. Sasa nilikuwa sijui kama ndani wanafundisha nini. Kumbe ndo mambo kama hayo. Mwanamume wako. Eh. Ukiwa naye pale ndani. Katika zile shughuli zetu. Eh. Yaani wewe kama unapepeta mchele pe, hawezi kukuacha. Kabisa. Lakini mtu uko naye kwenye shughuli. Eh. Umekaa kama jani la mgomba. Eh. Anaondoka anakwenda kutafuta mwingine. Anakuacha hapo. Ninachokupendea mamangu ndio hicho hicho. Yaani wewe ukimwambia mtu wazi wazi umfichi. Ngoja nipange siku nyingine kwa mamangu kae chini unifundishe, unielekeze. Najua nikitoka hapa nikienda kwake nikirudi barua inafuata. Au sio mamangu?
Amna shida mwanangu. Kingine mwanangu. Mwanamume wako kaja. Tandika shuka kitanda chako, tandika shuka lako leupe. Vaa shanga zako hizi mbili. Nyeupe na nyeusi. Hiyo ndo ya kumfurahisha mumeo. Mama, shanga tena. Mimi hapo hata sijijue kishanga. Nasikia kile sijai kuvaa sasa mama wangu, hata sielewi na kazi yake nini. Kivaa au kivaa unakuwa umevaa tu basi au zina kazi yake? Mwanangu, zile shanga zina kazi yake. Waacha wewe. Si unavaa tu kama pambo. Ule si ulembo. Ile ina mambo yake. Na mambo yake nitakuelezea mwanangu, hata usiwe na wasiwasi. Mama yako niko hapa. Kila kitu utakipata. Basi nitashukuru mama yangu kwa hilo, maana nitakutafutia bonge la zawadi nikupe. Maana mimi hata sijui chochote. Yani kama ndio hivyo mama yangu, nitafurahi. Nitakutafutia bonge la zawadi. Nitakuletea. Mama mimi Aya mwanangu, unaenda kwa Bashiru? Ndiyo. Kamwambia Bashiru, unaambiwa na mama kopeshe mchele kilo moja, mama ana kazi akimaliza atanipa nikuletee. Sawa. Usichelewe. Fanya haraka. Nenda haraka haraka mwanangu. Basi mwanzangu. Ndio hivyo. Wala usiwe na wasiwasi. Mama, hivi mwanao hajasikia kweli? Niongea hapa. Mwanangu, sidhani kama amesikia. Hawezi kusikia. Hata yeye sasa hivi ni binti mkubwa. Inatakiwa na yeye nikae naye ndani. Nimueleze kila kitu, wala siwezi kumficha. Nitamfunda mwenyewe bila kusaidiwa na mtu yoyote. Na wala sitaki kusaidiwa. Si shangazi anisaidie, si bibi yake anisaidie, sijui mama mdogo, sijui dada. Sitaki kusaidiwa na mtu yoyote. Mwanangu nitamkalisha mwenyewe chini nimfunde. Jeshimu wewe. Wewe vipi? Nimekuambia babako yuko wapi? Una akili wewe? Ebo. Yule mtoto anajielewa. Sina kuuliza babako yuko wapi? Asante shida yako. Una akili wewe? Hivi wewe, nakuuliza babako yuko wapi unakaa kimya? Vitu unavyotaka unaweza ukanirudishia chinchi yake nahitaji mimi? Unajua ninataka nini na nini kwanza? Nikihitaji marage, mchele, soda, sukari, chumvi, nahitaji vitu vingi. Mahitaji yangu yote unaweza ukanitimizia wewe? Okay, sawa, ngoja niseme shida yangu. Ninachohitaji ni mkopo. Hivi nadhani hii nduka kukopesha. Ulichoniambia sema shida yako. Afu sasa hivi unaniambia papa hapana mkopo. Nimekuja kukopa na mkopo lazima nitapata. Nachomhitaji ni babako. Akopeshi. Hatukopeshi. Kilichokalisha hapo nini kama mkopeshi? Afadhali. Shausa. Umetumia mteja? Njoo kidogo hapa tu. Tina mama. Kuna kesi yote nyumbani, labu au kuna shida? Ya nilivyotoka uko sweet sexy sweet sama uko bam bam.
Mama ameniagiza, kwa hiyo mama naomba nikukopeshe mchele kilo moja. Hai, nimekwisha hilo. Sona kompa na hii mbuzi, itakuzalisha kichwa. Hata sina adabu. Nakajua. Alana, takuzalia mtoto mwingine ambaye ana akili sawa sawa. Ada usijali, sasa hivi wewe umekusoka nywele ngapi? Mimi ndio nitakutumia msitu. Hapa bado nywele mbili tu, sasa hivi hapa nakumaliza. Kwa hiyo usijali mama. Haya, asije akaja akanikosa. Uko mwenye mzito, si unajua tena mwanao. Changamka. Bado sijaa funde kivile. Wewe bado binti mdogo. Alafu unataka siku moja nawe rasta. Samani kidogo. Hodi hapa. Karibu. Karibu. Asante za saizi. Salama, karibu. Asante. Samani sana. Mimi nimeingia kidogo shughuli zenu za ujenzi wa taifa na pia urembo kidogo. By the way, naomba nijitambulishe. Mimi naitwa Baisa, lakini wanafunzi wangu wamezoea kuniita Mwalimu Baisa. Karibu. Shikamoo mgosi. Marahaba, jambo. Jambo. Vipi biashara? Kazi zinaenda kama kawaida. Unapata hela? Hela inapatikana. Unaisha familia? Familia inaisha kama kawaida. Ongea babangu. Niongea nini? Hali ni mbaya. Nione jina la yule dada alokopa. Oh, wameli puta. Unajichekesha nini? Bwana umeenda kulala mchana. Shamsa. Duka shanda kwa jeupe. Umalaya kuoga. Nani haoki? Kumbavu kabisa. DNA kabisa. Pumba. Nyane. Nakufahamu sababu tushakuja kwenye kaa kula shule. Nakufahamu. Nafurahi mwalimu wake tena. Nafurahi sana kama ulishakuja kwenye vikao, bila shaka wewe ni mchangiaji mzuri sana wa maendeleo kwa ajili ya shule yetu. Sasa kuna jambo tofauti kidogo, manake mwanafunzi wetu Tina huyu ni very intelligent. She's perfect in any way. Sasa leo katika kurukeni za madarasa huku na huku, nikagundua kwamba mwanafunzi wetu mzuri sijamwona leo kutwa nzima. Mama, ngo mtoto ataniua huyo. Mama, ataniua mimi.
Kwani umekuja nyumbani? Nimekumisi mpenzi. Kwa hiyo ukinimisi ndo unakuja nyumbani? Eh? Kwani darasani siku zote unafundisha ili nami unione? Mi ni mtoto wa kike, hata usiponiona shule haijalishi uje kunifuata nyumbani. Tina, unajua nimekutoa bikira, lakini kwa mtumwa kwako mimi sio wewe. Hata kama umenitoa, sio lazima uje kwetu. Kwetu uje kufanya nini? Aha, mpenzi eh? Mpenzi kitu gani? Ngaza takumpa. Kumpa ile msanii wenu mkubwa ile wa kizazi chenu unauta Diamond Platinum. Unamjua? Dua, Diamond Platinum. Nimesema kaka, twende. Mke wangu, mpaka umpige mtoto nimekwambiaje? Ili jambo ni kubwa. Haya mambo ni makubwa, hebu tuachie wanaume tukamalize. Haya mambo kama haya na mazoga na wanaume kwa wanaume. Mme wangu, mimi nimesema siwezi kukuachia mwanangu. Huyu ni mwanangu, namrudisha shuleni, unampeleka leo shuleni. Kwa nini unasema nikuachie wewe? Mimi nimekuambia sikuachi mtoto. Mke wangu, kumbuke hii mambo ni makubwa. Na hii kesi ni kubwa. Ni miaka 30 au mtu kufukuzwa kazi kabisa. Sawa? Kwa hiyo tuachie mimi mwanaume nikamalize, mimi mwanaume nikamalize mimi haya mambo. Sawa mme wangu, lakini nakwambia hivi, huyu ni mwanangu. Nimembeba mimi hapa miezi 9. Na wewe kumbuka kuwa wewe sio baba yake. Huyu ana baba yake. Na ndio maana unanitia mwanangu chochoroni. Ili ufanye nini? Siwezi kukuachia mtoto wangu. Kuna siku hata moja alishakuletea maneno labda nimemwambia neno baya au labda nimemtongoza au nimefanyaje? Kuna siku alishakuletea maneno? Kila siku unasema sikuamini, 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 sikuamini. Kuna siku moja alishakuambia alishakwambia neno baya? Sasa kwa nini mamako anasema maneno mabaya kila siku, anasema maneno mabaya kuhusu mimi? Basi, okay. Uko unakotaka kwenda twende. Twendeni. Twende kwa jirani nikamkabidhi mwanangu kwa jirani, na wewe ndio muende huko shuleni. Tuondoke. Basi nikubali twende. Kazi ya sura kama mamako pumba. Sikiliza sasa. Mimi kama mambo ya kuimpaimpa, na mimi na ngoma yangu moja ya kuimbia hapa. Na pause kwanza mambo ya kunyoanyoa. Kuna hii wanaita koma safa. Aya safa. Unaitwa nimpie basi hiyo. Nikupe zawadi. Maana leo ni weekend ya kumbuka. Tunakaa tuna mwanangu tunabonga mastori. Nimwimbie koma safa. Koma safa. Wao wamesema ndio yongunga. Changa na nyimbo zako. Konga sava. Aya sava. Kiliza mwanangu. Hayo ndo nyimbo ya kipape. Simba. Lioni. Diamond Platinum. Hei kantani kwa hini. Habari za asubuhi jirani. Salama jirani. Jirani, habari za asubuhi kwanza. Samahani kwanza tumekushtua, maana tumekuja ghafla tu asubuhi. Bwana jirani, kuna matatizo hapa yanatokea. Bwana binti yetu ndio kwamba ashaanza kurukaruka. Sio, unanielewa? Sasa hivi ashaanza kusimama na wanaume, kila kitoa na wanaume. Sio, unanielewa? Lakini kubwa zaidi na kubwa tena kubwa haswa ni kwamba anatoka mpaka na mwalimu. Kafumaniwa na mama yake. Ni mama hapo. Kamoyo kameshuka.
umenishusha kidogo pressure. Nilikuwa niko high pitch ya kuweza kufight back. Nikajua labda niliposema mwanaume labda kuna mtu mtaani hapa wa karibu na familia yangu. Yes, unajua sisi wanaume tunaenda tukaisiwa vibaya tu hata tukiwa tuna umri mkubwa. Sasa wewe mtoto pumbavu unaleta matatizo kwenye familia yako. Unaanza kusuturura na wanaume. Naweza kumwatibu kama mwanangu, sina nusu jirani. Ila sasa, kwani nimemleta kwangu? Jirani, wewe usiulize swali. Yaani hapo nikupigia majibu mistari, tumekuja kwako kwa sababu nimebishana na mke wangu siku mzima. Vurugu siku mzima mpaka alfajiri tunabishana tu. Nikamwambia mke wangu, ili swala niachie mimi nikalimalize, mimi mwanaume nikamaliza na mwanaume wangu shuleni. Tuwe tunafanyaje, tunajengaje huko? Kagoma kata, haniamini. Wala hataki kunisikiliza mimi. Sio unaelewa jirani? Basi ndipo tukafikia mwafaka kwamba tumtafute mzee wote wa heshima jirani, tukazungumza naye. Alafu then alikabidhi tuondoke naye tuende naye shuleni. Au penyewe kabisa. Uliposema sisi wanaume wenye busara ndio tutakaye tulisimamia hili swala, umekonga mahali pake. Penyewe kabisa. Wewe utakunyosha. Jirani sasa. Jambo limekwisha kirahisi kabisa. Haya mambo. Yaani tuamini sisi mtu mbaya mtu mbili tunaweza kuisimamia kabisa hili swala katika hali ya mwendano mzuri, sababu sheria tunazitua wanaume, sheria tunazitambua wanaume. Kwa nitaenda kusimamia kifungu cha 14.6b ambacho kinasema watuhumiwa wa ubakaji kula miaka 30 au yawezekana kunyongwa, au inawezekana pia Mama Samia kama amenekesa ameweka kasheria kingine kakumkumu labda kunyongwa na kufilisika. Kwa hiyo mama, tuache tu hilo jambo, tutakuwa chini yetu sisi wanaume. Sawa jirani. Sasa jirani, tutafuatilia kabisa hili swala ili binti awe katika hali ya usalama kabisa. Sawa jirani, tuondoke. Wewe mtwende. Shamsa mwanangu, hakikisha unafunga mlango, weka usalama kabisa hapo, tunaenda kufuatilia mambo ya serikali na nchi. Mambo ya kesi niko vizuri, naweza nikamtimbilisha yule nikampelekesha mpaka kakaa kwenye heli ya kufungwa miaka 30 na uhakika. Sasa kwenye hili swala la kuongea nishafika ile mahali, naomba niache mimi, kwa sababu mimi niko na uchungu wa kutosha kuhusu binti yako. Hakikisha haki na sheria kwa mujibu wa sheria za nchi inapatikana kwa ajili yake. Naomba hili swala la kuongea nikapale, niache mimi jirani. Jirani, hakuna shida, wewe lazima ile miaka 30. Tena ikiwezekana akose kazi kabisa na ukumiwe mpaka hata na familia yake, kwa sababu amenzalishia binti yangu. Ni pesi ya kukosa kazi tu. Yule anatakiwa anyongwe kabisa. Alipotoa maelekezo kabisa yule mke wako, nimeelewa. Yule mwalimu nilijaribu kumfuatia kwenye engo fulani hivi. Nakumbuka kabisa yule mwalimu, nacho nitamalizana naye vipi? Sawa kabisa jirani. Sawa kabisa. Haya ni mambo ya familia. Naomba kwanza niongee na babangu pembeni. Kwa nini? Naomba kwanza niongee naye pembeni. Hamna shida, usi binti yako. Tunakumza naye tu tuendelee na safari. Okay, samahani. Baba, samahani. Ungeomba niondoe mkono tuongee tu mambo ya familia taratibu sana sio. Unasema tuzungumze kifamilia? Kwani baba, hii kesi kwa lazima uipeleke shule. Kwa hiyo una maana ya kwamba tuyazungumze kifamilia, tuyamalize, tusiyafikishe shuleni? Ina maana umeridhika na ule mwalimu sio? Hamna, wewe zuia tu hii kesi siende shuleni mwana. Umaribia mtu kazi yake sio vizuri.
Baba, wewe ni mkubwa mpaka kila kitu uelekezwe. Sasa mimi nimekuelewa. Ila sasa mzee Bashiru mimi anishindi. Baba, usione mzee Bashiru anakomalia sana ile swala. Maana ni mwenye anataka. Kuda dadiki zake. Mzee Bashiru anishindi mimi. Sasa kilichopo mimi mzee Bashiru namuondoa, anaondoka zake, na wewe unaenda na mambo yako, alafu na mimi naenda na mambo yangu, ila usije ukaja ukanidanganya. Eh, jirani, naona umeachenga ya kifamilia kabisa. Mbona binti unamwachilia mkono wake? Mzee Bashiru, hili ni swala ya kifamilia, wewe alikuhusu, wewe rudi zako. Familia sasa, tumetoka kule mpaka tumefika hapa karibu na shule, unaanza kuniambia mambo ya familia tena. Mimi mwenyewe si ni familia na mke wako ambaye tukabizi two money mtu pee kwenye kesi moja. Niko serious. Nimekuambia hili swala ni swala la familia, tena ni swala ambalo litaniingizia mimi pesa, kipato. Pesa kuliko nifukuzishe mtu kazi, ni bora nipate kipato, pesa. Wewe koma wewe, umaskini usitaki kuharibu vitati vya kesho. Yule hatakiwi kuingiza pesa yoyote au kwenye jambo lolote. Yule muhusika anatakiwa nyongwe au afungwe kwa sheria za nchi hii miaka 30. Haiwezekani mzee Bashiru, nimesema. Nimekwambiaje? Wewe rudi zako, kafanye mambo yako. Mimi nakwenda kufanya mambo yangu. Huyu mtoto arudi nyumbani, arudi nyumbani kivyake. Kila mtu akatize njia yake. Wewe baba tena unataka kunichokonoa kwenye mtima wangu. Yule binti tumekabidhiwa wote twende kwenye shule pamoja kwa sababu mimi na uchungu na uchungu ni binti yako. Si mungu paka nashindwa hata kuongea. Na utungu nataka nihakikishe sheria inatenda mkondo wake. Unasema una siri nyingi mpaka unashindwa kuongea, mzee Bashiru? Tafadhali tuheshimiane. Yule ni binti yangu, binti yako? Binti yako. Yule mke wangu, mke wako? Mke wako jirani. Basi tuachane hapa. Nimesema kila mtu arudi kivyake. Wewe rudi kivyako, mimi rudi kivyangu. Na ole wako. Kafanye mambo yako. Jirani, choo jirani, unaanza kunionyosha kabisa kidole, unataka kunitwanga ni mimi. Pingwa, pingwa, sawa. Lakini mzee Bashiru, wewe mzee mwenzangu, hebu imagine ingekuwa yule ni kijana wako ndio anafanya mambo kama haya, inakuaje? Unasikuzisha si tuchukue chochote kitu hapo, biashara ishe, wewe nienda, mimi nitaenda. Unanirudisha kwenye piki. Swala hili itakuwa sheria, ifuate mkondo wake. Ifuateje mkondo wake mzee Bashiru bwana? Wewe ujue maisha yalivyo bwana. Maisha yenyewe magumu haya. Mimi nataka nichukue miela pale. Kwa hiyo wewe nikatae. Mimi nitayamaliza mwenyewe. Hii familia ni ya kwangu na sio ya kwako. Ole wako mzee Bashiru. Nimekwambia tena ole wako. Nisije nikayasikia umeyazungumza huko nyumbani. Fuata mambo yako, mimi nafuata mambo yangu. Sawa mzee Bashiru? Mzee Bashiru, kama nilivyokuambia, ole wako. Ole wako. Kananicheza kabisa, kama kuna hali sio sawa hapa. Naenda kwa mke wake ambaye mimi ndo mke wangu. Hapana, naenda kuchoma. Dunia sasa imani imekwisha, roho za watu zimebadilika. Wala hakuna wanuko tena, si wanaume, si wanawake, si kwa wazee wala si vijana. Jirani. Karibu mgeni. Karibu sana. Karibu. Jirani. Hey. Yani mtu mzima kwa
Kwa unatoa habari huku unaleta huku wanakuita mpea. Ya sasa mimi ni msukuma ambaye sitaki kuitwa mpea. Naomba uniite tu transmitter ambaye natoa habari huku unaleta huku. Umeelewa jirani yangu? Usitoki hata kwamba mbona tumerudi hapa kati ushetu kabisa tumpeleke mwanao kwenda kusimamia ile swala la upakaji wa mtu kufungwa miaka 20. Kuniulize hata kwa nini mbona nimerudi mapema na chap chap na wale watumiwa siko nao. Na kwa nini umerudi mapema alafu wale umewaacha? Yaani kama nilivyokueleza jirani kwamba usiniite mpea, wewe niite mini transmitter. Hali halisi iko hivi. Unajua? Akati umetukabisi pale nyumbani kwamba tumpeleke shuleni ili ile jambo likasimamiwe kabisa kisheria, kama sio mkuu wake wa kazi au afisa elimu alisimamia ile swala kinakaubaga. Sizani kabisa kama mumeo analile lengo ambalo tumetokana nalo pale nyumbani, kwa sababu mimi mwenyewe inanichoma, inanipaini kwenye my heart kiasi cha kwamba mpaka naona kabisa ingekuwa mimi nimevaa viatu vyako ningeua mtu pale jana, kwa sababu wala na mtu kutoka huko anakuja hapa anamkuta binti yako, anamuita, anakaa naye pembeni, anaanza kuzungumza naye mambo ya mapenzi. Chana naye tu yule mjinga tu. Sasa mbona akutizama? Kwani unamfahamu? Hapana, simfahamu. Kwani akutizame na wewe unamtizama? Mimi simfahamu. Wewe. Twende. Anakaa pembeni anaanza kuzungumza naye mambo ya mapenzi, ni sawa sawa na zile zalau za kuku au bata wanapokuwa wanaupiru, wanakipitisha huyu kushoto huyu kulia, wanakimbizana, wanazunguka nyumba, halafu cha ajabu wanakuja kukamatana mbele yako, wanafanya mambo mbele yako. Ndio sawa sana ile picha ambayo mwanao alikuwa naye jana. Yaani amekukuta pale akazunguka si nyuma, akaanza kupiga zile romance na yule mwalimu wake, ukawaotea wako pam pam, wako sex on mood on position, halafu wakachomoka kwa namna ile. Inaniuma sana, inanichanganya, ila nisizunguke sana. Mume wako yuko serious kwenye hili swala, haonekani kabisa kama ataenda kulisimamia hili swala kwenye mambo ya sheria. Anaonekana kama anataka kupindisha hivi au kama anataka kutai tu hela apate, lakini nimesikia hapa anaongelea milioni 5 anaweza akapata kwa yule mwalimu wakayamaliza kinakaubaka. Ndio maana nimekuja kuchomoa utambi huko. Ile sawa, wewe unalionaje jirani yangu? Jirani, unaongea sana. Punguza basi maneno. Unajua? Yaani yule baba huyu si mtoto wake. Lakini anavyomfanyia mwanangu sijapenda. Afadhali hata jirani yangu umekuja na maneno yananisumbua katika kichwa changu na katika moyo wangu. Linaniuma sana. Mimi jirani, leo nitakwambia ukweli, sitakuficha hata neno hili moja. Jirani, huyu mtoto ana ukimwi. Ndiyo jirani, mbona unashtuka? Kana ukimwi. We jirani, nyongoke, huyu mtoto wako ana ukimwi? Mbona unashtuka sana? Akakatutu sitamona kana kataa kutumaliza jirani.
Sasa binti yangu, naomba nikuulize maswali ya msingi kabisa. Naomba na wewe uwe makini kwenye kunieleza, kwenye kutatambua mambo. Ukiwa kwa binti mkubwa kidogo unajitambua. Shamsa mwanangu, hivi mtu akiwa na ukimwi unaweza kumtambua kwa kumwona tu? Baba, ushaanza kudata eh? Kwanza mimi ni chekechea. Kama bakui wapi na wapi? Ni kweli point umelonga mwanangu. Kweli wewe ni chekechea. Utampua mtu ambaye amaasirika kwa darasa lako. Afundishi biology chekechea. Afundishi magonjwa. Na ukimtazama katu kwenye podi, yani ni kama mpungua wa misinyasinya, unaweza kumtambua. Kusukukonda, laba kama hali. Kulikoni? Pule kabisa. Kama huyo kanazidi kuenda mpia. Sikilisa shamcha mwanangu. Wae nenda kacheze. Nenda kacheze tu mwanangu. Lakini uwe na amani baba yako niko sawa. Sione sifungui tuka. Mambo yamekwenda mlama kwenye heart. Kwenye heart. Kwa Kiingereza tunasema my heart is paining. Kose ya my daughter. Acha kama sasa katoto. Yeah. Oya. Mwanangu sikuelewi yani sasa hivi. Sikuelewi kabisa. Yaani mimi natoka kule yani. Na kuona yani unajisonya sonya, mara kichwa utingishe. Vipi mazu kibao? Ya nini mwanangu? Kwa mwanangu acha kiasi. Haya mapenzi. Yaani siku zote waswahili wanasema mwanamke wote yule ukimtoa bikra anakuwa mtumwa wako. Nashangaa mimi ndo nakuwa mtumwa. Kwa nini? Mapenzi yananiumiza. Kwa nini? Wakati mimi nimemtoa bikla mwenyewe yule pale getoni pale nimemtoa mwenyewe. Badala yeye ndo awe mtumwa wangu ila mimi ndo nakuwa mtumwa. Kwa nini? Eh? Mimi nashangaa ni kwa nini nakuwa mtumwa mimi wakati bikla nimemtoa mwenyewe. Tatizo mwanangu yani bado upo na misemo ya zamani katika kichwa chako. Ndio maana unakuelewa. Yaani misemo ile ya zamani bado ipo hapo. Kichwani kwako. Mimi mwanangu ni wademu wangu. Miezi hiyo miwili iliyopita nyuma nimemtoa bikra lakini uweze amina. Yaani yule demu, yani yupo moto. Wajua moto? Yaani yupo moto vibaya rafiki yangu, uweze amina. Yaani wenyewe maneno yenyewe unaona wanasemaje wamhitaji? Wanamuita kidege joni. Yeah. Wajua kidege joni? Atulii kwenye mti mara leo kwenye mpera, kwenye mfenesi. Umeshaona? Lakini mimi mwenyewe chaumwa nini? Fresh. Yes ndo kaamua hivyo. Lakini bikra mimi mwenyewe ndo nimemtoa. Yaani mimi mwenyewe ndo nimemtoa. Lakini dakika mwisho kawa kidege joni, kawa moto, yaani mpaka nikasema da, kwa hiyo mimi ndo nimemfungulia ule upepo wa kudanga au vipi? Lakini kaona fresh yani amna noma kutokana yeye kaamua ku left, apite njia yake na mimi napita njia yangu, yaani kibosi. Sasa wewe nakushangaa ni mwanangu, yaani demu mwanangu. Kwanza wewe una mademu kibao kuliko mimi. Unaona?
Ndio mama leo nafua, maana leo ndio siku nimekaa nyumbani. Bila kufua leo sipati tena siku nyingine ya kufua. Nitakata hizo shoga yangu, maana leo mifuaje. Hey mama, mbona nguo zimefua tu vizuri, zimetakata. Ungekuwa shoga yangu siku hiyo nakujua sana. Ah mama, safi unanionea. Haya. Ili niweze kuomba tusamahani kama Mwafrika kwamba ukikosea neno samahani jambo jepesi sana. Sasa nimekuja hapa nikisema niji niweze kuweka mambo sawa kidogo, kwa sababu sisi ni wakufunzi wa elimu na pia malezi mazuri kwa watoto. Sasa sikuona kama nilifanya jambo zuri kwa binti yako hapa, ila nikasema bila kuliweka sawa utakuwa unaendelea kuniona mimi mtuhumiwa mkubwa na mtuhumiwa namba moja. Ila kile ambacho nilikuwa nimekuja kukueleza ni kwamba binti yako ni kweli kabisa nampenda sana mama, sana. Sasa nilikuwa namlea katika mazingira mazuri, kwa kwamba ni akimaliza form 3 akiingia form 4 majibu yake kama yakitoka mabaya au mazuri, kama atakuwa ameamua mwenyewe kuolewa ndipo tukubaliane niweze kumwoa. Na vile vile na pia kabisa kweli hatukwahi kufanya chochote mama. Ehe, kweli hatukufanya chochote kabisa, maana yake sijawahi kufanya lolote na kuweza kumharibia mwanangu maisha yake na elimu yake. Hivyo sasa nikasema nije kwenye familia kama mtambaye najua mila na desturi za Kiafrika niweze kujipiga faini mwenyewe. Pati kidogo kahera mama ili uweze kunisamehe tukafanya. Tina, hebu tupishe kidogo, tuna mazungumzo. Lakini wewe bado unahangaika, unawaza. Yaani demu umemtoa bika tu, bado unawaza. Kati mademu unao kibao yani wakukutoa hizo stress zako. Lakini wewe uelewi mwanangu. Shemeji yako unampenda ni mmoja tu ambaye nimemtoa bika. Unampenda mimi na shangamia nipendi. Achana nao mademu wengine bwana. Ni ushemeji yako huyu, shemeji yako Tina. Tina? Ndio Tina. Huyu tunasoma naye huyu form 3. Mwanangu wewe unaita bazi za kisenge. Si shemeji yako yule mwanangu, afu wewe unakuja kuniambia eti sasa hivi mimi shemeji yangu. Vipi? Mbona sikuelewi mwanangu? Umeanza na tabia za kutoka mashemeji zako. Uongo, si ndio nyie mnaoambiwa sisi tunakula mashemeji ndio nyie kumbe uongo. Wewe Tina shemeji yako unasema na wewe elimu yako? Ah, acha zako mwanangu. Ngoja kwanza. Kulia kwanza usinitangaze. Wewe unaongelea Tina huyu. Tina huyu tunasoma naye form 3 huyu. Eh? Form 3B tunasoma sisi uongo? Huyo. Wewe mwanangu unaita mambo ya kitenge sasa. Yaani ushaanza kuzingua mwanangu. Mimi nitaanza kukataa dakika si nyingi hapa kukataa tunakwasoma rafiki. Sikiliza huyo Tina unayemuongelea. Miezi miwili iliyopita mimi nimempa bikra pale geto kwangu. Mimi nimempa bikra geto kwangu mimi hapo. Wewe mimi wiki mbili zilizopita nimemtoa bikra mimi mwenyewe. Pale getoni nimemtoa bikra mwenyewe. Afu naniambia ile miezi miwili iliyopita. Wewe mwanangu mbona unanichanganya? Yule nimemtoa mimi hapa. Yaani nini? Hebu nisikilize, nitazame. Mimi nakuangalia bwana. Mimi hapa nimemtoa miezi hiyo iliyopita.
Acha utani wako, ujue shemeji yako ule. Ujue ndo ananichanganya hadi shule sija yani ujue. Afu nakuja niambia mambo ya kisingi kama hayo mimi sitaki. Mambo yako yanakuchanganya mwanangu. Yule nimemtoa mimi. Oa, yani miezi hiyo, miezi miwili. Si unajua mimi kama pale naishi na wazazi. Bi mkubwa katoka, faza katoka. Si unajua? Hapo hapo nikasema ile yani one chance one goal. Nikamuita mtoto magetoni kadi. Nimemtoa bika lakini sasa hivi uweze amini. Anatanga. Afu wewe unakuja kuniambia sasa hivi kama ndio umemtoa bika. Asante sana mwanangu kwa hii pesa ulionipatia. Wewe ni mtoto ambaye umefundishwa katika maadili. Na wewe ni Mtanzania kamili. Lakini baba, kuna vyombo vya habari hapo mwanzo waliongea. Kuna baba mmoja alikutana na binti, akamkamata yule binti, akamchoma sindano. Na sindano yenyewe ya ukimwi. Na binti mwenyewe huyu Tina mwanangu. Binti mwenyewe ni mwanao Tina. Ndio baba. Ondoka hospitali. Sami niondoke hapo kwa jamani. Nishakwambia, sikiliza nikwambie. Wewe tayari ushaasirika mama, niache. Kwani lazima? Mimi nakupenda wewe Peter. Wewe unipenda nini bwana wewe kwenda? Wewe na wewe. Siwezi kuondoka. Peter, Peter mimi. Koma, tena koma. Tumepima, tumegundulika umeasirika mimi sina. Afu nataka niendelee tu kuwa na wewe. Miaka miwili. Nimetoka mzima. Uone Mungu anipenda kiasi gani. Afu bado nataka niendelee. Sikiliza nikwambie. Wewe ondoka. Sitaki kuwa na wewe. Ushafika. Niache mimi mzima niendelee kula maisha yangu. Pita mimi nikikuacha mimi nitabaki na nani? Sikutaki, nishaomba sikutaki. Nenda mama. Pita, nione huruma mimi nakupenda wewe. Sikiliza wewe mwanamke. Nisikilize tena nisikilize vizuri, sawa? Miaka mingapi? Mimi. Hivi hujiulizi? Mungu anipenda kiasi gani? Na hicho kitu nakijua toka before afu unaniacha tu nadandia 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 na wewe unaniangalia tu si ndio? Pita ukiniacha mimi nitabaki na nani? Wewe koma kwani lazima uwe na mimi tu? Mimi nakupenda Pita wewe. Wewe nenda. Hapana Pita mimi nakupenda wewe jamani Pita mimi nakupenda hii jamani. Wewe nenda. Pita Pita mimi. Nakwambia mara mwisho nakuona. Mara mwisho nakuona. Mimi nakupenda wewe lakini Pita kama Pita ni sasa. Hapana mimi nakupenda. Hapana mimi nakupenda. Nikija ndani ukirudi. Tumesema ujafanya chochote na mwanangu. Baba na mzee. Unataka kutuletea uchuro. Unalia nini hapa? Nini kinachokufanya ulio mtaka kutiba? Mama, vipi kinachokufanya alia nini? Mtoto chizi nini? Umekaa hapa kunizuia zuia njia tu? Alafu wewe. Usione kama sikukumbuki. Unanijua ulinikaririwa? Na
unajua vizuri sana. Bwana anjia. Wewe vipi? Hajafungua duka wiki zima kwa sababu yenu wateja wanakukopa. Nilikuja kukopa, uliniona nimeandikwa mkopo mpaka nje kukopa. Jina lako alipo kwenye adaiwa. Unakopa afya wangiku. Kamuulize babako kama mimi nilikuja kukopa dukani kwenu. Taka hela. Namba hela. Kama ulikuwa ujui, mimi hapa ndio mama yako. Chef. Ndio kama ulikuwa ujui unashangaa. Una hasa kwa mangwe. Mimi ndio mama yako. Umbavu. Na babako ameniambia nimzalie mtoto, nitamzalia mtoto mzuri, atakuwa na akili kukushinda wewe, maana wewe una akili. Uzao na kizazi wewe. Subiria jembe litakalokuja. Atakuwa anakupiga mateke. Akikufia huyo utanilipa. Narudia tena. Akikufia huyo utanilipa. Kizazi cha sasa hivi. Huyu ni mtoto mtu mzima. Uoni kabisa mfanya kitu kibaya na taifa zako zote mkononi. Wewe una ukimwi. Kwa hiyo kama umesikia kuja kuniambukiza mzee kama mimi, unataka nataka niende kuzimu, unataka niife nichome moto nisione pepo. Sima kama mimi unaniambukiza ukimwi, wewe una laana. Tama zako, kama sio tama zako ungeathirika. Tama! Sense mkubwa, kwa unamaanisha kwamba tama yangu nitamesababisha niponzeke, nimeyatimba. Kitu kingine ambacho ulikuwa ujui, wapo watu 30 wameshawahi kutoa na Bikra niliokupa wewe ni fake. Unashangaa? Niangalie. Tumleta jinsi watoto wa mwaka 2000 nilikuwa mmejaa mambo ya ajabu kama laana. Ningesukumzwa hata ungeishia kuniba UTI au PID. Unipa, unanipa kubwa lao. Auna zote amani imetawala kwa yapo. Tena tutaongea baadaye jamani anza. Sasa hadi nifai hapa nataka kunifanya vipaya wananchi. Unataka kujitisha kisasi mwanangu. Watu ni wasito. Pick it up, fake. Shepherd, you're full of your fake.
bwana fe, kila kitu kwako fe.